Hello, what's up, guys? Welcome back to Dave's Family, guys. We are back again, and well, nimechoka lakini nikasema lazima tukuje turudi hapa kwa Dave's Family, guys. Tumekuwa off like two months, but before nieleze nini tunafanya hapa. Sina Dave sijui nini anafanya kwa simu. Naangalia premium. Si unajua mimi ni msewa premium. Yes, guys, karibuni sana hapa kwa Dave's Family. Niko na hapa na a beautiful woman in the middle of the Africa. Napenda kunichoja sana. Yes, ukwaje? Kwa poa mimi. Umesema leo tufanyie kwa ofisi, mambo ya family. Unajua tukitoka hapa itakuwa... Itakuwa ni kuchoka. By then nataka kuingia live by the side. Yes, najua. Sasa najua tukifika kwa nyumba itakuwa maybe huko saa 5 saa 6. Saa 6 ni kuoga, ni lale ama ni kufanya video, si ndio? Lazima mwili pumzike. True. So, nilikuwa nataka tuongee about this channel ya Dave's Family. Hatujakuwa tukipost siku kadhaa. Yes. Not siku kadhaa. A whole two months by the way. 2 months? Zimepita. Hebu kwanza niangalie. Hii 2 months. Cha kwanza niangalie. Hebu angalie ni miezi gapi. Video ya mwisho tulipost lini? We, kuna video iko na 109k. We, 7. Hii. 3 months. Jesus. We, tunarudi. Yaani tangu tukue kwa 3k. Video ya mwisho imepita. Video mwisho ilikuwa ya 3k. Hapa juzi tu tulikuwa huko. Na iko na 73k. Iko 73k. But hii kutulipa hii by the way. Nani aja hii nini subscribe kwa hii channel? Nani? Mpizi. Hii ni ya Marcus. Hujai subscribe kwa hii channel? Nimekwambia si yake, ni account ya nani. Oh. Oh. Guys, by the way, we are very sorry. Kwa sababu ya kukosa kupost. Naweza nikasema manzi tumewafail. Tulikuwa tunapost hapa kwa Anita Dave, but juu ya kurudi kazi yenye inastahili kuwa yangu. Sasa ni venye channel ya Dave's Family ilikuwa na shida, that's why tulikuwa tunapost lifestyle hapa kwa Anita. Yaani haiku inalipa. That is. Huwezi kufanya kazi kama ulipo. Unafanya kazi aje na ulipo. Eh. So ilikuwa na issue, but hiyo issue imerudi ikakuwa sasa sawa, hakuna issue sasa. Tunaweza post na iturepe za kama ni 50 bob at least inatupea kitu, si ndio? Yes. So, guys, muendelee tu kusubscribe kwa hii channel. Tu venye tulikuwa tunaendelea, si ndio? Many videos zinakuja akidevua kiwa kwa simu. Utarudi kukopo. Kazi ni saa 2. Naangalia hii video nimeweka saa 2 ya premium. Hii ya kwenda kwa mama kesho hii. Sasa zinawaambia. Yenye nitaweka sasa yenye nili. Ulifanya nini? So najua akili yake kwa premium. Mimi ni msewa premium by the way. Ni jani usigizi ni nini? Yenye mafansi wanasema. Kuna kitu inakusumbua wewe? Ni kuchoka bana. Unajua leo nimeshida hapa na Doro. Doro na exercise. Na Mr. Tom. Karibu anitoe meno. Hawezi kukutoa. So baby girl, baby Cynthia, I mean, mtakuwa mkimuona sasa hapa. Amerudi sasa. Channel sasa iko sawa. Although kuna pahali kidogo tu imebakisha. Iko na issues na AdSense ndizo zilikuwa na shida. But for now inacheza ad. Hakuna haja tuadanganye. Hawa tu nilikuwa. Sasa inacheza ad. Bereni kama mlikuwa mnaangalia haikuwa inacheza, ilikuwa na some issues. But for now we are back with a lot of pranks, a lot of lifestyle styles. Kwanza ile ya kusavu champe food alafu ningana kwa kusavu. Nataka kutaja champe hapa. Hiyo kitu. Nataka ukimprank. Hiyo kitu ilifurahisha watu wengi sana. Ananipigia simu. Tulifanya kwako by the way. Tulifanya kwangu. Koja champe kwanza tutamprank guys By the way. Hata elivu hayuko hapa. Hayuko hapa. Aski. Mtu wako hapa tu ni director. So, bado tukiendelea kurudi hapa, nimerudi na ka surprise. Imagine wabia ni kitu moja. Hajai ni surprise for 100k subscribers. Ajibu hapa kwa mafans. You know I'm a busy man. Busy man? Mi nakuanga busy. Mi ya munota busy ready.
Hiyo video tunampigia hapa. Unaona ananipeleka huko speed nyingine kali sana. Alafu huyu anataka kusurprise hiyo. Mimi sometimes unaweza kosa time yangu. Uniitize pesa. Ni M-Pesa. Leta simu director. Sasa hii. Ni uniitize pesa. Upatie director wangu. Tukiwa na yeye mwambie. Mm. Hii pesa. Mm. Edo mkubuze abai surprise. Mimi unajua juu mimi mambo mengine sikumbukangi. Wewe unaona faa kupea director pesa juu hiyo ni surprise. Nikwambia hold on. Surprise sasa. Sasa na hold on tu. Hata ninge wewe nikuulize ninge ku surprise. Mm. Yeah? Tuge record tuweke wapi? Sikuwa nguo. Kuanikana sio. Hiyo channel ni anikana sio. Nataka niwaonyeshe guys, alafu muniambie huyu mtu kama yani kama ako serious. Mm? Tukuwa no for. Mm. Kia hii subscribers. Ebu niambia hizi zote zimeongezeka. Kutoka hiyo siku, almost a month inaenda. Sakusurprise. Na mimi alifikisha leo jioni alikuwa na keki ya nini. Ya hadi. Na pia ni kusota by the way. Kusota? Nimekuwa ni kisota man. Nimesaidia watu nimesota. Eh? Ini nakusa 50 babu ya lollipop. Kazi ni kuweka tu gari mafuta. Lollipop. Director si uniedea lollipop. Amu naita aje. Lore popo. Sawa. Hii imeisha. Najua obvious. Najua Kenya imeelekea maybe. Iko jiani. Maybe ni kitu kubwa. So maybe ana. Nikwambia ukinifikia ni nakubaia gani. Ah. Mimi siwezi kukufikia. Ukinifikia subscribers nakubaia. Si unipatie hii alafu ukisema ni nikikufikia ni kurudishie. Abia watu subscribe. Si hata uwezi nifikia. Waambie subscribe tu Anita Dev tufikie senior Dev. Sasa yuko 180. One? Sai ni kwa anuite. Anuite? Yes, up. He? Na mimi ni kwa anu 4. Yes, I'm not 76. Hey. So ukinifikia na kubaia gari. Gani? Brand new. Ndaganye. Siku kudaganya. Hebu nifikie kesho uone. Wewe mwenyewe unasema sasa hivi umesota. Si nimekuambia nifikie kesho uone. Aki watu wangu simfanye hivyo. Eh, nifikie kesho uone. Na usiwe sema tena kudaganya. Nishai kupromise kitu. Ile siku utanifikia subscribers guys. Nipate Anita Dev mimi nikiwa na 190 ako 196 si wadaganya namba ya gari. Aki mafansi munifanyie hivyo. Lakini ukawa kama kwanza kubebwa na mimi. Kama hata nifikia sitawahi mbaia gari. Yaani mafansi wakikosa kusubscribe nataka nifanye nini? Nimewaambia. Hata niomoke nifike wapi. Mpaka siku utanifikia. Unifikia. Hata kuna vitu zingine sitakai kuongelelea. Usiongee hivyo. Omba Mungu. Na uambie watu wa subscribe. Na keep on reminding them. That ile siku wata subscribe. Unifikie. Ni gari. Nataka hali ya. Ukifanya intro yako ambia. Nataki gari ingine. Ile gari tu itakuja. Sita kuambia ni ina gari. Hata kama itakuwa ni ene kaa. Nitakubaiya. Lakini sitaki pick up. Any, bora tu ni kazi. Unajua mimi najua kenye unapenda. I know. Sawa, hiyo imeisha. I know what you love. Hiyo imeisha. Yeah. So guys. So work hard. Hiyo nikikwambia nakwambia work hard. Unifikie. Subscribers siwezi pata hivi na kusema subscribe. You have to work hard for people to see your content. Kila venye nachoka. Kupada na milima na kuperemuka. Utachoka na utachokoka. Masikia. Haya. Utirikiaga kiumaga hea. Hakuna kizuri kinatokanga. Mkikuwa merewa kenye umesema. Mm. So guys, ni sawa basi. You guys, if you're watching me, no, just subscribe. Mm. Can you hit that button for subscribing? Sindio? Yes. Tukimfikia, not tukimsikiza. Kina zijuni kuchoka, tumechoka, but shida yetu ni nini. Lakini tukimfikia guys, before December naweza taka nikuwa nimemfikia anibaie. Niki home kwa wazazi, kila mtu wa home na gari yake, hakuna kuambiana sijui yo. I'm the one bebari ni yo. Sindio? So msubscribe. Yes guys. The aim ya Anita hapa nimemwambia. Lakini hiyo surprise ya 100k baby. Lazima ungangane unifikie subscribers. Ile siku utanifikia. Nimeapa na mchanga. Hata fadhali niende Mombasa nichukue ya roll. Ah, mimi sitaki ya roll. Alafu chukue yako. Wewe utalipa. Alafu chukue yako. Si mimi nitalipa. Kama utaki ya roll, basi wewe nifikie subscribers. Ni gari tu utaona tu kiss. Na ukitoka pale utaona nini? Utaona gari. I promise you.
Sawa, kaa hapo ni kuedesa. Ni surprise yangu. Ni surprise ya sisi wote. Adi Marcus najua atafurahia. Sawa, si wende ukuje nayo basi. Cha kuja nayo tu kule. Kama ni kitu ya kukula tunakula kwa sababu. Nije ikuje. Acha nitabue mafanzi wangu wenye wana watch live hapa. Na utabue hadi wenye wana kuanga. Kwanza kuna vita niliona ukipigwa. Si ndio Marcus? Don't say mafanzi wako ni wenye wako na spana. Walisema wache kusema hivyo. Kuja na surprise. Yes guys, karibuni sana. Naona Rose Mudhoni, Fifiani Karakacha, Akiba Azim Khan. Hiyo ni jina gani? Naona PSP Dev, Purity Mweda Mwanzia. Mko vipi? Najua mnani watch. We? Yaani mtoto wangu tu nimemlea vizuri atupo kwa maji. Kazi na watch hii video ya Mama Shiro. Naona Rehema, Kevin Kipragat. Na fans wetu hawa. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Wada kwenda hadi uko chini. Ni uchungu sana, mtoto wangu. Sio wanakujaga wanarusha. Baya. Blessed mom. Niache tu hata niguze hiyo maji kwa mkono peke yake. Hata nifunge macho. Sawa tu. Cherio, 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 baby. Don't you know? Mama, tumeanza kujua nini? Umejua nini? Success. Ana amegraduate. Nini hii napewa? Leta surprise yangu. Yo. Kwani nipea mate. Anambia ni rambe nilo. Hii ni kitu. Hata si ndio anavaa kuona ikuwe surprise kwake. Ni nini haikuwaki kwako kwa nyumba? Sasa umeniuliza nini? Nini? Hakuna TV kubwa. Hakuna meza. Ati hakuna TV kubwa, hakuna meza na yenye unako nayo. Niambia ni nini? Makasa hakuna dining table. Dining table? Vitu mingi sana. Sasa hakuna dining table naweza kukusurprise hapa. Niambia. Sawa, huyu unajua haezi, guess. Si ndio? Hiyo haezi make, si ndio? Anaweza. Mwambie jaribu. Sasa nimpe kuri na kazi. Ni kama mtuko tumeendea hapa mali kibali nimekalia. Kaja. Eh, by the way. Ni nini umeishi kuambia maka si unaweza taka ikue kwako kwa nyumba? Na kwa ofisi. Nini? Mimi sijui. Inakuwa na miguu. Yaani eh. For now, si road walai. Abla uniambi. Kitu hivyo na miguu. Sawa, fungua macho. Kwa nini mtihani? Ati mtihani. Eh, fanya exam huku. Ebu kaa vizuri basi. Sawa, fungua macho. Si fungua macho? Hizi ni picha. Ndio hii. Ai, wewe ulikuwa unataka usijui haraka. Sawa, ni picha. So fungua ujioni sasa. Wow. Thank you. Sio ni kitu cha kuwa kwa nyumba kwa nyumba. Inafaa kutolewa aje. We. Ni ficha eh? Acha nijione. Sasa moja ita inafaa iwekwe hapa. We. Anita Dave. Hiyo ni kitu moja sinanga kwa nyumba yangu. Very nice. Kwa oru inakuanga empty. I love this. Iyo kitu zikuwa na furahia nikiona hivyo. Na niko na picha kwa simu. I love this, man. Umejiona? Umejiona. Hizi zingine ni zangu bado? Ni zetu. As a family.
Mahali tulianza. Baby Cynthia yake pink pink girl. Unaonyesha watu eh? Baby Cynthia. Nataka nitafute picha ya Cynthia akiwa mdogo sina. Sidio hii. Ah, akiwa hiyo ni ya mwaka na kitu. Lakini yake akiwa mdogo month. Hiyo naikanga oh hapa. Bazu. Ni bini zangu. Moja ni yacha huku. Tata kuwacha huku. Yani, aki ya nita unafikirianga. Ni kupewa demu. Tata ameshida kinipigia simu akiniuliza ee, nini una... Gani? Hii. Wachana na hii. Hii. Hii kiuwa hapa. Hii nafai kaya. Hii nafai kuyage hapa by the way. Hapa. Sinafa inaonekana kwa nini, ama? Eli amezawa kwa kukwili. Uliko nyamaki ya. Ikasawa, ikasawa. That's good. Nice one. So, I love this. Hapa kuna picha za family. Mm-hmm. Kila mtu yake yake. Na za nini? Za? Ikasawa, ikasawa, ikiwa hivyo, sidio? Nice one. So, wewe bibu, I think nwa ulikuwa na picha ya Cynthia akiwa nini, amanza ama nisi. Kuna kapicha ulipinganga. Na picha yake. So, nataka weekend Viagra, I think ulikuwa umepose. Unitafute hiyo picha. Nitaitafuta. Sawa. Thank you. I hope umefraya, sindio? Be present, sindio? Shukrani sana. We, Makas. Nikiwaambia muoe hamtaki. Saulieni. Mtu awangi mtu juu ameazi. Wewe. Basi waache. Jiboko. Kwa sababu. Thank you. Sasa hiyo ndio kazi yenyewe. Niko nafanya ukiniuliza nini nafanya huko nje. Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Tutaenda kuzipanga. Na in fact tutaonyesha hatu pia pia venye tunazieka sidio. Yes. So tumeingia na kwa hii channel hivyo. I think ni 8 of them. Thank you. This is my family. This family guys wako hapa. Hii picha najua haitatoka. Haitawahi potea sidio. Mpaka watoto wetu na watoto wa watoto wetu wataishi kutuona. Amen. Hata ile siku tutaondoka hii dunia. Hamuna dhani utaishi. Unajidaganya. Yes guys, hizi mostly hata tukieka hapa zinakuanga za kubukubo, sidio? Si ubarikiwe sana. Amen. Na siku hizi si unatoa wapi my idea bana? Ni pesa na kosanga. We? Nipata? He, uyu webu ulikati video atavute kitu atakura. Yede chai bana. Sawa. Guys, nikupendwa. Niliwaambia mupende umabibi zenu. It is good you empower your wife. So naenda wapi na mic? Yes, guys. Thank you. Nashukuru. Thank you guys. Tupatane siku nyingine. Si tunawapenda? Tunawapenda sana, man. For your support. Na mutuambie ile prank mnataka ni prank, sio? Team Dave, najua sasa tuko wengi. Timu Anita bado. Tuko back on France. Very nice. Kuna watu watalia. Marcus, unaona ile idea ulikuwa nayo? Kuna watu watakuwa na hata tatu. Sasa bado. Thank you very much. Taja hapo wewe. Asante sana. So thank you guys. Bye bye. Tupatane kwa next video. Either ni prank, either ni kupika. Mkuangi aki muna watch hizo video. Ndio. We love you guys. Bye. We salute you, man. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something that's not fake to me now. I wanna wake up with you. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something that's not fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
up with you.